mwarabu wa kitanzania mwenyewe. Na kuja kivi tena mashabiki zangu, na waletea ngoma mpya kali sana. Yes sir, mwarabu wa kitanzania, kama unavyoona niko location, naandaa albamu yangu mpya ya 2024. Kwa nyuma kwenye kamera niko na producer Tizo, tunasababisha nyimbo nne. Kati ya nyimbo nne zote tunaongozwa na moja ya Bayombi. Watu wala wanapenda kuongeongea sana watu. Nyingine ya pili ya Bashimbe tuitoga wadogo bani. Sisi wa Simbe tupendane, tunaoda tupendane. Sisi wa Simbe tupendane, tunaoda tupendane. Nyingine ya tatu ya Masanjale nilelela nitola lewa kanilema. Nilelelo nyanjale nilelela nilelela. Mashabiki zangu jamani, bali kombolando ya jirani ni mvua kilelo na teko mbinoni. Bali ya jirani, bali ya jirani ni mvua kilelo na teko mbinoni. Bali ya jirani selo nene. Naletea ngoma hizo nne, utakubali wasanii wangu? Jiandae bana.